una joint venture kama hauji unarusha uso wako unyoshe mikono yako kama unataka kuja pia mlango ufunguliwe inua mikono yako kwa Yesu hakuna kishindo bali kuja kwako hapa ni kwa njia ya imani umeamini kwamba Mungu anaweza yote na tukaimba wimbo ya kwamba damu ya Yesu inaweza lakini kama mtumishi wa Mungu nitakukabidhi mbele za Bwana mikononi mwako maisha yako hayatekelezi. Kwanza nitakuomba uingie ili ombi katika njia ya kujisalimisha kwake, nikukiri ombi la wokovu, na baada ya hiyo nitakuombea. Nataka useme, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimelipokea neno lako, nimefanya maamuzi ya kukufuata, nimefanya maamuzi ya kujisalimisha kwako. Bwana Yesu, naachana na maisha ya dhambi, naachana na maisha ya dhambi. Siku ya leo nimekuja kwako, naomba Yesu unisamehe dhambi zote ambazo nimetenda, dhambi zote ambazo nimetenda. Naamini ulikufa msalabani kwa sababu yangu na ukafufuka ili unipe uhai, uhai tele tele. Bwana Yesu, napokea uhai wako, nakupokea katika maisha yangu, nakupokea katika maisha yangu, nakupokea katika maisha yangu. Niokoe, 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 ingia katika dau langu la maisha, tembea nami, nishike mkono, niwezeshe niwe kile ulichokusudia niwe. Asante kwa msamaha, asante kwa wokovu, asante kwa wokovu. Yesu, wewe Bwana maishani mwangu. Kwa kufanya hayo sasa umeokoka. Kwanza uliamini ukaja, ya pili umeconfess. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya hawa wote waliokuja hapa mbele, kwa sababu ya kujisalimisha kwako. Jehova, wanakupenda hadi maana wamejisalimisha. Jehova, wamechoka na maisha ya dhambi. Wanatamani kutumiwa na wewe. Wanatamani kukutukuza na maisha yao. Wanatamani kukutukuza na mili yao. Wanatamani maisha yao yote Bwana yakatumiwe kwa utukufu wa jina lako. Wanatamani ya kwamba Bwana makusudi yako mema juu ya maisha yao Bwana yakatendeke. Bwana, natangaza kwa jina la Yesu mwanzo mpya maisha ni mwao. Oh, ya kale yamepita. Na sasa Bwana wamekuwa viumbe vipya. Na wapokea kama utumishi wako kwa ufalme wako Jehova. Oh, mbinguni wanashangilia kwa sababu ya moja. Na siku ya leo Bwana, kwa sababu ya hawa waliokuja, Jehova pia nawapokea. Natangaza mwanzo mpya, natangaza baraka tele tele, natangaza ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni nguvu za Bwana. Pokeeni nguvu za Bwana. Kutoka siku ya leo, ya kale yamepita. Ya kale yamepita. Ya kale yamepita. Tazama, mmekuwa viumbe vipya. Mmekuwa viumbe vipya.